lakini nataka kuwasihi sana wale ambao wanakaa town na wale ambao wamejenga viwanda karibu na mto. Kila siku tunatuma public health officials wafunge kwa sababu kuna wale wanaweka siwa kwa mto. Hiyo ndio inaanza kutuletea shida. Na kwa hivyo mkisikia tumefunga biashara kwa sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu watu tusipojihadhari watu wetu wataugua na tunaweza enda tukapoteza maisha ya watu. Kwa hivyo nawaomba sana wakuwe na proper septic systems ndio we protect ourselves na watu wa Kirinyaga wasikue na shida ya cholera. It is really unfortunate that Kirinyaga, which is bestowed with many rivers, can have a problem of cholera. So other than just washing your hands, let us also be vigilant not to put sewer or such dirty water into our rivers. Cholera. Na nituegwa tuwerwa ati nginya Kirinyaga, we are not, people are not left behind kwina ka outbreak. Na nirio turori andu, manyitirire maundu ma hygiene. Na andu aria mekirite ma septic tanks kana maka divert septic tanks to rivers. Ni magirewe ni gutiga. Na health workers ni magirirwe ni kunyitirira muno na kuthima magikaga inspections makimenyaga ni maundu mariko magirirwe ni kugwatirirwa guko isagine na ringi angikoro mundu narona ena signs sia cholera ni wagirirwe ni ku visit a health clinic negu okoro tokoro toge ona toke kama undu ma prevention maingi makiria na ringi ando ni manyitirire maundu ma personal hygiene na hygiene ya environment ni tutige gutiga litter all over kana tukakora gwati nginya kwithamba moko ni turaremwa nginya kuthambia indo ni turaremwa tukorwe ni turamenya ati hygiene either personal or collective niyo egotuma tunyibanyibye murimo yo reto wa cholera it will be a shame tungithi na mbere tondu uyu ni murimo tungi contain even in our own homesteads kwaguo ndingiboya ekarima Kirinyaga manyitirire maundu asuma hygiene muno na cleanliness either ya mwiri ya